tunayo hatuna. Wamama hoye. Haya tafadhali naomba tupange line tu mbili hapo nyuma tu. Baada ya the bridal team sisi wengine wote tufuate hapo nyuma. Watoto naomba mfuate hapo nyuma tu. Haya unasonga mbele, sasa. Haya mkisonga mbele, mkisonga mbele. Haya naomba nafasi hapa tafadhali. Nafasi hapa. Hatu. Haya angalia mkono wangu unaenda hivyo tu. Nipe sauti yako mziki.